Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Rahma Musa Tito mwenye umri wa miaka 16, mkulima mkazi wa kijiji cha Msoga wilaya ya Chalinze kwa tuhuma za mauaji ya mama yake mzazi aliyejulikana kwa jina la Hadija Hemed Shah, kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2026 majira saa 5 kamili usiku huko katika kijiji cha Msoga wilaya ya Chalinze, mtuhumiwa alimuua mama yake mzazi Bi Hadija Hemed Shah mwenye umri wa miaka 51, mkulima na mkazi wa Soga ambaye alikuwa na ulemavu wa miguu yote miwili, kwa kumchoma kichwani kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Chanzo cha tukio hilo ni kuwa marehemu alimkataza binti yake Rahma Musa kwenda kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa rafiki yake, yani birthday party, iliyokuwa inafanyika maeneo jirani ya hospitali ya Msoga. Baada ya binti huyo kuzuiwa kwenda kwenye sherehe, alianza kumshambulia mama yake kisha kumchoma na kitu chenye ncha kali kichwani. Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2026 majira saa 1 kamili asubuhi, fundi ujenzi alifika nyumbani kwa Hadija Hemed Shah kufuatia mfuko wa saruji na pesa yake ya ujenzi, ndipo alipogonga mlango na kufunguliwa na binti huyo wa marehemu. Baada ya mlango kufunguliwa, jirani huyo aligundua kuna mwili wa marehemu ukiwa umelala sakafuni ukiwa na majeraha kichwani yanayotiririsha damu. Mwili wa marehemu ulipelekwa hospitali ya Msoga ambapo ulifanywa uchunguzi wa daktari kisha ulikabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mara baada ya upelelezi kukamilika, mtuhumiwa alifikishwa mahakamani kujibu tuhuma hizo. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa rai kwa wazazi, walezi, viongozi wa dini na jamii kwa ujumla kushirikiana katika malezi ya watoto wao ili kubaini tabia na changamoto za watoto wao kwenye makuzi ili hatua zichukuliwe mapema kabla hajatokea madhara yoyote. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linaendelea kutoa taarifa kwa umma kuhusu utekelezaji wa amri ya mahakama uliofanyika huko eneo la Zania Makurunge wilayani Bagamoyo. Tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2026 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 9 alasiri, Jeshi la polisi mkoa wa Pwani lilisimamia utekelezaji amri ya mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, division ya ardhi, kesi namba 4711/2026 kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi, amani na utulivu katika zoezi la kuondoa wavamizi kwenye shamba namba 26 lililopo katika kijiji cha Makurunge wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Katika shauri hilo la utekelezaji namba 4711/2026 linatokana na kesi ya madai ardhi namba 19896/2024 lililofunguliwa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, division ya ardhi jijini Dar es Salaam, kati ya Zania Agriculture Enterprises Limited mshinda tunzo dhidi ya washindwa tunzo ambao ni Elisha Edward Masero, Sigfrid Nzamba, Tedson Ngwale, Kiba Michael Nchikutaja, Chalo Nemanyika Sulai, Janet Alex Joseph, Telezia Stephen Ngasa, Beatrice Godfrey Tulia na Joyce Sinai Isangea. Dalali wa mahakama ambaye ni Nolic Company Limited alipewa jukumu la kutekeleza amri hiyo kwa kuondoa washindwa tuzo hao, ambapo alipewa siku 14 tangu tarehe 4 mwezi wa 6 2026 kuondoka na kuacha eneo hilo likiwa wazi. Washindwa tuzo walielezwa kwamba kutotia amri hiyo halali ya mahakama, utekelezaji utaendelea bila taarifa na nguvu itatumika. Wakati utekelezaji wa amri hiyo ya mahakama, viongozi wa idara mbalimbali ngazi ya wilaya Bagamoyo walikuwepo pamoja na wawakilishi kutoka Zania Agriculture Enterprises Limited wakiwa na wafanyakazi wao ambao walifanya kazi ya kutoa nje vyombo na mali mbalimbali za wavamizi ili kuepusha uharibifu na upotevu wa mali hizo. Katika utekelezaji huo, jumla ya nyumba za miti, majengo ya muda mfupi 80 na nyumba 8 zilizojengwa kwa tofali zilibomolewa. Mara baada ya utekelezaji kumalizika, maofisa hilo wa polisi na viongozi walikuwepo wakitoa maelekezo kwa wananchi waliokuwepo kwamba utekelezaji wa amri ya mahakama umefanyika, hivyo wanapaswa kukusanya mali zao na kuondoka eneo hilo. Aidha, dalali alimkabidhi mmiliki eneo lake ikiwa ishara kutekeleza amri ya mahakama. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawataka wananchi kutii sheria bila shuruti. Aidha, waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili zifanywe kazi kwa haraka na kufanya mkoa wa Pwani kuendelea kuwa shwari.